Yes, I am Demetrio from Mudhuru. And my big question is, kitu gani hii? Na amuka asubuhi decorationing. Hakuna maji, hakuna chitima. Barabara imekuwa sio lami, ni shaba. Nothing is no longer working. Nataka kulipa bilo ya simu, accountant yuko lunch break until prompted otherwise. You know I tend to add, I cannot believe it. Polisi, kitu kidogo. Mutu ya simu, kitu kidogo. Easy, tikajo watu, kitu kidogo. Shifo, kitu kikubwa. Mokola, anataka kitu yote. What am I supposed to do? Kitu gani? Sema hakuna chabure Uo msemo tumeo tafsiri kinyume Hata shule kuingiza mtoto Lazima utoe mtoto Kupata simu ni bala Road license paid up utanunua Kupoteza ID ni mashaka Tuarudisha jamhuri yetu nyuma Ya kitu kidogo ni nchi ya watu wadogo ukitaka chai ewe ndugu nenda Limuru hata nyumbani ukipatwa na majambazi kupiga 99 masema sisi hatuna gari Lete elfu tano ya petroli Zaidi ya utumishi Mahakamani hela ndio haki Kwa elfu chache mshtakiwa niwe mshtaki Utajiri huwa ushahidi Twarudisha jamhuri yetu nyuma jamani Nchi ya kitu kidogo Nchi ya watu wadogo Mashiti za uzwa marikiti mia kwa mia Wafanyi kazi waenda miezi bila pesa Ni bahati ukitibiwa Mzigo wetu unazidi kuwa mzito Watoto wanena mshahara wa 2500 Ya vitabu na viatu na vyakula Nauliza na mbotela nehuni Chia kitu kidogo Inchi ya watu wadogo Kitaka chai yewe dugu Nenda Limuru Chia kitu kidogo Inchi ya watu wadogo Kitaka chai yewe mama Nunua ketepa Bwana watu wametumaliza bwana. Mshahara anakula 1500 kwa mwezi. Mtu anakata NSSF, NHIF, resi, income tax, pay as you earn, earn as you pay, marriage tax, pedestrian tax, zebra crossing tax, traffic lights tax, value added tax, tax added value. Ile kitu bwana anapaki kwenda kuchukua ni ile karatasi ya payslip. Wewe utakataa kupewa kitu kidogo? Ah, watu ni hali ya bwana. Ah. Yeah.